mwapina ama kitu ya na ulezi kuli wai kostu kabipuwa wa kiman. Oh, mwapina ave ni makitu wa uba mkiwena. No, akina ulezi. Oh, mkana utwaling in the far. Wena, wa mziba makitu? Mziba mina. Nikuleke. Oh. Ndongo. Ona heo, nika sugar. Oh. Yoleka. Yoleka. Bolo na mtseshele. Lwa vipoba, ulalwa vichimba, ulalwa vikolomona. Stashi famirupa. Hey, mambo, swala minjangiko. Kuna ika upala filanda. Kuna fandufa. Kuna weza misha po awi. Awi. Kuna fandu ngeni kuna fate nikifale, yaka kutakomula wako kwenji sanganu. Konona. Umizize nga ape. Makusa ichatela mo, sinwile dumu. Takuluba uka ngavea izi kwa linganka. Nasepa uyutwile pina yu ya dumu. Kihiti. Kwe na yu. Yes, mani kinaka ya kui download. Kui download kaya. Unani smartphone wena. Wena hapa kuitekea na yu luko. Isi uti niyo kile gene ya basali. Keni upula nikaloba kaya busiu. Nikula ya busiu. Chwani. Nikaloba kaya busiu. Please. Maru mfo. Nji. Ngo. Jamba. Gana weza imaso. Nikufose weza impiga. Testuna se nukufose hizi, sineskapa iswa, we nani na kulo bala mbeta uli mumfa. King. Okay, hakuna. Kono wa nilo bali nuwena. Tautu nwa. Keni nwa kari. Unuleli kama nuna fa. Koso nwa kuna wakika. Nene izi mwakomo. Ya. Doom. Sinwile doom. Nwa mtika nga mti kwa linga haka. Doom. Umizize nyate. Sinwile doom. Sinwile doom. Doom. Was that meeting?